Kuibiwa iPhone inaboa, to say the least, inauma sana. Lakini habari njema ni kwamba Apple wanatuletea kipengele kingine ambacho kinaongeza layer nyingine ya ulinzi kwenye iPhone yako endapo unapata majanga ya kuibiwa iPhone yako. Kipengele hiki kinaitwa Stolen Device Protection. Kipengele hiki kinaanza kupatikana kwenye update ya iOS 17.3. Unapoibiwa iPhone yako, kuna vitu vingi vinakupa wasiwasi. Cha kwanza ni kuhusu taarifa zako, yani data iliyokuwa ndani ya iPhone yako. Lakini iPhone yako inapojikuta kwenye mazingira mageni, iPhone itatambua kwamba haya sio mazingira yangu. Basi hata vile vitu virahisi ambavyo wewe ulikuwa unaweza kuvifanya, labda kwa kuingiza passcode, iPhone itakataa passcode. iPhone itahitaji utumie Face ID au utumie biometrics kwa maana ya fingerprint. Kipengele cha Stolen Device Protection pia kitakupa wewe muda wa kuchukua hatua endapo iPhone yako itakuwa imeibiwa. Stolen Device Protection itamlazimu asubiri lisaa lizima ili aweze kufanya mabadiliko yoyote yale. Kwa hivyo kama utakuwa wewe ndio ulioibiwa hiyo iPhone, ndani ya hilo lisaa unaweza ukaifunga, ukaiweka kwenye lost mode, unaweza ukaireport polisi au ukachukua hatua katika kuipata iPhone yako kabla yule mwizi hajafanya chochote kwenye ile iPhone. Kumbuka tu, iPhone original kabisa na genuine zinapatikana iStore zikiwa na warranty ya miaka 2. Karibu iStore upate amani ya moyoni.